Hallelujah, Kanisa. Amen. Hallelujah, Tena. Amen. Hiyo, Milaete. Nasema asante na shukrani tena kwa kupewa na muda kama na huu. For everything, I say thank you for this. Kwenda kuchangia tena for charity, I say to share the word with you. Amen. Amen. Basi kwa siku leo tutakwenda kujifunza kitu fulani. Today we are going to learn something. Tutakwenda kujifunza neno ambalo nasema tuzitende kazi za Mungu kwa haki. We are going to learn the word that says we should do the work of God with truth. Hallelujah. Amen. Na bila kukawia tutakwenda kukamata vitabu yetu. Without delay we are going to take our books. Neno hili tutakwenda kulisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 6 na mstari wa 16. And we are going to read in the book of John chapter 6 verse 26. John chapter 6 Yohana Mtakatifu sura 6 na mstari wa 16. John chapter 6 and verse 26. 6:26. Mm-hmm. Katika kitabu cha Yohana. Yes. Yesu akajibu akasema, mimi nawaambieni ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yote tunasema asante Mungu wetu kwa neno lako na tunashukuru tena kwa muda kama na huu kwa kusikiliza neno lako, kwa kuchangia neno lako na wakati wako. Mungu wetu tunakwenda kuleta neno mbele zako ili kwa baraka kwa Kristo wako. Tunaomba yote tukamilike kwa utakapokuja kutuonekania kupitia uzima wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio kama vile mhubiri anakwenda kusoma. As our leader read for us. Yesu anawaambia hapo ni wakati wa Yesu alikuwa akifundisha. That is the time Jesus was teaching. Hallelujah. Amen. Anasema nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara. You are looking for me is not because you saw miracles. Bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba. But it's because you ate bread and you get full. Hallelujah. Amen. Neno letu linasema tuzitende kazi za Mungu kwa haki. Our message today tells us we should do the work of God with truth. Hallelujah. Amen. Hapo ni wakati Yesu alikuwa akifundisha na there is where the time Jesus was mkutano mwingi na alifanya miujiza mingi. Huge gathering, he performed the miracles. Aliponya wagonjwa sana. He healed the sick people there. Hallelujah. Amen. Basi ikafika siku ya kufuatia. And then it came the following day. Yesu akaendelea na safari yake kwenda na uhubiri. Jesus continues with his journey preaching. Na mkutano mkubwa ulifuata kwa sababu waliona miujiza ambayo aliwafanyia. And the people was following him. Hallelujah. So walikuwa watu wengi wa baba, wa mama na watoto. The fathers, the mother. Wote walifuata kwa sababu waliona vile Bwana alifanya. Because they saw what he was doing. Na wakati walipokuwa wakienda, and the time Yesu akaangalia kwa watu ni wengi. And they saw really na wasikia a lot of people are following him and they were already hungry. Basi akawauliza Yesu akauliza wanafunzi wake, "Tutoe tununue wapi mikate ili watu wapate kula?" Ask his disciples, where will you find the bread to feed these people? Hallelujah. Amen. Mwanafunzi wake akasema, one of his disciples said, mikate ya dinari 200 itakuwa nini kwa watu kama hawa? Of 2 dinars is nothing for all this multitude of people. Yaani aliona kwamba ile makuta haitatoshelea kufuatana na kisiwa watu walikuwa wengi pale. He saw that the money that they have couldn't do anything. Mwingine mwanafunzi akakuja akasema, and another disciple came forward and said, hapo kwa mtoto mwenye ako na mikate 5 na samaki. There is a child that have 5 bread and 2 fish. Lakini kwa watu kama hawa si mchezo. But this kind of people. Hallelujah. Yaani unaambia watu 1000 ngapi kisha walikuwa na samaki 2. Million of people 5 loaf of bread and 2 fishes. Basi Yesu akamwambia wanafunzi wake mwaikalishe watu. And then Jesus told his disciples to akaikalisha watu Yesu akakamata ile mikate 5. Jesus took those 5 loaves of bread and those 2 fishes give thanks. Basi kwa sababu Mungu ni Mungu, Mungu hafananishi na wanadamu. Because God cannot be compared. Ile mikate ilikulisha watu 1000 na 1000. Those 5 loaves of bread and 2 fishes feed millions of people. Wakashiba na wengine wakaviacha pale. Hallelujah. Kama tuko naongelea historia, nikurudie ili tupate
Fafanua neno letu ambalo nasema tuzitende kazi za Mungu kwa haki. If we are giving you this story, it's to try to understand what is our message today. The following day, washa kule ile mikate asubuhi tena wakaenda. Jesus already gave them food. The following day, they follow him the same place they have been given food. Ilikuwa pembeni ya bahari. Next to the river. Bakangalia mabatuzi kwa nakuya. And then they were looking the boat carefully, they don't see Jesus. Wanaangalia angalia hawamwoni. They look around, they don't see him. Bakaamua kupanda wakaenda wakimtafuta. And then they went up on the hill to look for him. Na sasa walimuona. And the time they found him, wakamuuliza, "Bwana, kuja nini hapa?" Master, when did you come here? Mule tusha kutafuta tukupati. We were looking for you there. Yani wale wali find you. Ye, pale pale Yesu akatambua kwamba. Immediately Jesus na akawaambia nyinyi mnanitafuta. Tells them that you are looking for me. Si kwa sababu mliona ishara. It's not because you saw the miracle that I performed. Bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Because you ate the bread and you get food. Hallelujah. Yani wale wajamaa waliona tukimfuata tena leo sasa ataleta jibu. Those people believe that if they followed him this following day, they will eat again. Basi akawaambia nyinyi msijihangaike chakula. And then he told them, shouldn't worry about food. Bali mlisumbukie neno la Mungu. Worry about the word of God. Hallelujah. Yeah. Kuna Wakristo wengi. There are so many Christians. Wanamfuata Yesu. They are following Jesus. Sio kwa sababu waliona ishara. It's not because they saw the power, the miracle signs of Jesus. Tukienda kungambo ya kimwili. If we go in a physical way. Kuna watu wanaenda makanisa na objective fulani. There are people that go to church. Haendi tu anaenda amombe Mungu hapa. They're not going to church because they wanted to pray. Anaenda na hiyo, nikitoka pale. They are going there, no, if I... Ule pastor na panawa masara ni that pastor always give 100 friends after the church. Au kuna wengine wanaenda kanisa. And there are those that went to church. Vivi kwa mingi kwaya tiko mingi sana leo. It's quiet today. Let me just go. Hata tu na mimi niende tu. Let me just go and waste my time. Haendi kwa sababu aliona ishara. He did not go to church because he saw the signs. Hamfuati kazi za Mungu kwa haki. He is not doing the word of God with truth. Hamfuati Yesu kwa haki. At that way you're not following Christ. Yaani unaenda truth. Unamfuata Yesu kwa yani kwa juu tu. You are just following him just because. Hallelujah. Amen. Tuzitende kazi za Mungu kwa haki. Let us do the work of God and with truth. Tusifanye fasi kwa kazi ya Mungu. We should do like we are talking when we are working for the Lord. Hallelujah. Amen. Wakati unazitenda kazi za Mungu, the time you are doing the work of God, na Mungu atakubali. And God will accept. Lakini tusifanye juu ya mabezwe fulani. Don't do faida fulani ndio na kujifanya unakuwa kabisa serious na maneno ya Mungu because of some benefits yani that you have. Imani yako iko yuyuyu hakuna kutenda. Just be like that, you will go nowhere. Hallelujah. Amen, amen. Tutakwenda ku soma tena kitabu chetu. We are going to read again. Lakini kabla tujasoma kuna ulizo inakwenda kutokeza hapa. There is a question that is here. Tufanye nini ili tuzitende kazi za Mungu? What can we do? Tufanye namna gani ili tukwende kuzitenda kazi za Mungu? What are we gonna, what will you do for you to do the work of God with truth? Tusomaji wetu akwende kusomea katika Yohana mtakatifu tena sura 6. In the same book of John chapter 6, same chapter. Sura 6 mstari wa 28 hadi 29. Verse 28 and 29, John chapter 6. 28:29 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi akawaambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mwanafunzi mmoja akamuuliza sasa. His disciple asked him, tufanye nini ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? What will you do to do the work of God with truth? Yesu anawaambia mumwamini yeye. Jesus told him, aliyetumwa na yeye, you should believe him that sent him. So I need you. Hallelujah. Mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Believe him. Yani anawaambia wanafunzi wake. He tells his disciples, mumwamini yeye ambaye ni Yesu.
believe him, he is Jesus that has been sent by God. Hallelujah. Amen. Believe Jesus because he has been sent by God. And you will do the will of God. Hallelujah. Do with truth. And wakati unamwamini mtu, whenever you believe somebody, how is confanya ukorofi? You won't be crooked. Wakati unamwamini yake haule kabisa. You say, I believe that person. I trust that person. So tuseme kungambo ya wapendanao wa single. Wakati anasema mimi namwamini yake ule jamaa yangu ule. I believe, I trust that that's why God. It's going to be difficult to lie. Or it's going to be difficult to do something wrong. In the same way in a Christian life, whenever you say that you trust in the Lord, you trust in Jesus, you won't go behind his will. Hallelujah. Amen. You won't steal from him. You won't neglect him. You won't do anything that it does not please him. Because you believe in him. Hallelujah. We should try, brethren, to do the word of God with truth. Tusifanye vitu kwa kutaka faida zetu za mwili tu. We shouldn't do things only to satisfy our physical need. Hallelujah. Amen. Kinachowafanya Wakristo washindwe kuzitenda kazi za Mungu. Makes Christian to fail to do kwa haki. God with truth. Kinachowafanya Wakristo washindwe kuzifanya kazi za Mungu kwa haki. What makes Christian to fail doing the work of God? Inakuwa ni makosa ambayo wanadamu tunatenda. Is the is the sins that we are zami committing for the Lord. Is the sins that we are committing that doing that push us not to do like the work of God and do. But according to this message that advises today, we should try and do the work of God with truth. Yani tujiepushe na zambi. It means we should separate ourselves. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. There's no one that's righteous. Lakini wakati unajua kwamba nimekosa nimetenda zambi. But whenever you know that you have sinned. Na ukakuwa mwepesi wa kwenda katubu. And if you are quick to yani unajiosha tena. Confess. You clean yourself. You renew your Christianity. Hallelujah. Amen. Lakini ukiendelea kuficha. But whenever you keep on hiding, ukaendelea kujificha na ngambo huko unasema hiding as a no. Kwamba namtumikia Mungu. I'm working for the Lord. Utakuwa unajidanganya mwenyewe. Hallelujah. Amen. Ndugu zangu tujitahidi kutumikia Mungu kwa haki. Tusiwe kama wale Mafarisayo. Shouldn't be like those Pharisees. Na ni neno tufupi tutataka kuchangia kwa siku ya leo. Is this a short message you wanted to share together? Kama ndani yako, if inside you, kuna kile kitu ambacho kinakufanya. There are something that push you. Ushindwe kuzifanya kazi za Mungu. That push you to fail doing the work of the Lord. Muda mwingine unajipatia courage. Sometimes you give yourself courage. Lakini wewe pia ukiwaza ndani yako unasema but think inside yourself, what is it sasa? Iki kitu sasa? Oh, this thing. Ndugu yangu hiyo ni mzigo mkubwa. That is a heavy burden that you are carrying. Kama upo but if you are there, unakaribishwa ili watumishi wa Mungu wapate kuombea. You are welcome so that you may ili tupate kuendelea na safari yetu. The prayer. Hallelujah. Kama upo na una kile kitu ambacho kinaendelea kuziwia katika maisha yako ya kiroho, if you are there, you have something that is karibu wa Kristo wapate kwa watumishi wa Mungu wapate kuombea. You are welcome so that the same pasipo kutubu for you because without confessing. Yaani utakuwa tu kama wale watu ambao walifuata Yesu. You'll be just like those people. Kwa sababu ya mikate. Jesus because of the na utakuwa ukienda ukimfuata Mungu Yesu unafika kanisani. You come with a prayer. Sababu ya kitu fulani. Because of something. Lakini wewe na Mungu hakuna connection yote. Hallelujah. Kama upo karibu watumishi wa Mungu wapate kuombea. So that the servant of the Lord may pray for you. Kama yupo karibu, if you are there, welcome.
Na kama kuna, tutakwenda kuwa ita wale ambao. If there's no one, we are going to. Wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. To welcome those that need the power of the Holy Spirit. Na wagonjwa pia. And those that are sick. To come forward. And those that are pregnant as well, are welcome. Karibu, karibu kwa maombi, karibu kwa wote ambao wanahitaji maombi. Welcome to everyone. Ya, nguvu za Roho Mtakatifu na wagonjwa. Karibu. And for those that are sick. And for those that are pregnant and needed. Tutakwenda kumwalika mwalimu wetu. Welcome all. Pita, tutakwenda kuombea wale ambao wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. To pray for those that. Na mwalimu wa Yamaso, tutakwenda kuombea wagonjwa na wajawazito. We will pray for sick people and pregnant women. Nakushukuru Baba Mungu na mali zote. Tunasema asante na shukrani kwa wema na fadhili zako. Tunasema asante. Baba tunasema asante na shukrani kwa chakula cha Mungu umetufundisha kila leo. Neema yako Yesu Kristo imeweka pamoja nasi mpande, maana hakuna Mungu aliye kama na wewe Baba. Tunasema asante na shukrani kwa yote Bwana upewe sifa na shukrani. Bwana tazama tukuombea kwa Yesu Kristo. Takatifu inakwenda kuleta wote ambao wako mahali hapa ili majibu yapatikane. Wahali kujaliwa na Mungu na Mtakatifu Papa. Baba wazike nguvu na uweza wako Yesu Kristo kwa pamoja nao. Madhaifu yote ya kiroho ishindwe. Katika uweza wa damu yako Yesu Kristo. Pale ambapo Bwana unaona kuwa wanakuwa wakishindwa, Bwana uwainue Kristo, maana ndio maneno yako yasemayo. Papa uwaongoze Kristo, uwadike nguvu zako Bwana, madhaifu yote yashindwe katika uweza wa jina lako Yesu. Papa uwadike Mungu Bwana, uwadike nguvu Mtakatifu, uwaga wa maneno yako ishe katika uweza wa damu yako Kristo. Yote Bwana yanaona kuwa ni mazito kuyafanya. Baba uwaongezee nguvu Kristo katika uweza wa damu yako Kristo. Ninakwenda kuteteza, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kufuta yote katika uweza wa damu hiyo. Tunakuche hapa Bwana, kama Mungu anaomba wende Bwana kuwachelia, chelia watumishi wako, chelia watu. Ninasema asante na shukrani, wende wafundishe namna ya kutubu ili wakuwe karibu pembeni na wewe, ili Roho Mtakatifu wako awaongoze, maana nguvu zako zimekuwa Bwana wende kwa neema na neema yako Yesu Kristo jana na watoto tangu sasa na hata milele. Katika uwezo wa Baba na wa Mama tunawaleta kwa vile vile. Mungu naendelea kukuomba kwa maana tutachoka na kukuomba, kwa sababu wewe ndiye ulisema ya kwamba tukuje na mizigo yetu ambayo inatushinda, na wewe utaenda kutupumzisha. Vile vile Bwana, tunakuwa na mizigo mengi ndani yetu ambayo yanatushinda, yanatushinda kipimo hatujui tuanzie wapi. Mizigo ya magonjwa, mizigo ambayo yanatusumbua mili yetu kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunawaza usiku na mchana, lakini hatujui tupate wapi suluhisho. Yesu, hatujui tupate wapi suluhisho. Kwa hiyo tunaenda kugundua ya kwamba Mungu ni wewe ambaye unakuwa majibu yetu. Hakuna mwingine ambaye, watu ambao walikutumainia, ambao walikuja kwako wakarudi bure. Kwa hiyo magonjwa yetu yote tunaileta kwako Mungu. Wende Bwana kupapasa kichwa chetu, enda kupapasa macho, enda kupapasa shingo, enda kupapasa kinywa, enda kupapasa ulimi, enda kupapasa yote ambayo yanasumbua mwili wetu. Bwana ni wewe unajua wale ambao wanapatikana na kifua kikuu, wale ambao wanakuwa na mikono ambayo inauma usiku wa mchana, hawagusi lolote lile, hawana kukuna kunawashinda. Kuna wengine ambao tumbo zinakuwa inauma usiku na mchana, kila mara unagonjwa tumbo, kila mara unakuwa na ugonjwa ambao haupatikani na daktari. Wengine wanakuwa na magonjwa ya damu, magonjwa ambayo yanasumbua waganga hata hawapati matibabu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya TB, magonjwa ambayo yanasumbua mwili
wote mzimu wa mwanadamu tunauleta kwako Bwana. Kuna wale ambao wanasumbuka na mifupa, wale ambao wanasumbuka na matibi, wale ambao wanasumbuka na kisukari. Wewe ndiye mganga mkubwa Mungu, hakuna mwingine ambaye tunajua ila ni wewe tu. Wengine wamechoka tayari na kwenda katika vifuganga wa kienyeji, wamesema unachoka tangu tumeanza kwenda hatujapata hata solution moja. Kwa hiyo wamekuja kwako Mungu, wewe ndio uliofungua baraka kwao. Fungua baraka kwao Bwana, fungua yote ambayo yamefungwa, yale magonjwa ambayo yametumwa na wanadamu tunaenda kukemea katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kutoka baharini, mapepo mabaya, majini ambayo yanawasumbua tunaenda kukemea katika jina la Yesu. Na nyingine mapepo ya kutoka milimani na nyingine kuzagazaga, Bwana tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu wa huruma, wewe ndiye Mungu wa kweli. Magonjwa ambayo yanasumbua mwanadamu ni magonjwa mengi zaidi, ni magonjwa sisi hatuwezi kuyataja, lakini ni wewe ambao unakona vipimo ambavyo wanadamu hawavioni. Wale ambao wanashughulika na wagonjwa, tuma malaika wako wapapase kila mmoja katika magonjwa yao Yesu Kristo. Wewe ndiye unawajua, wewe ndiye unawaona, wewe ndiye Bwana unawatambua katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa maana hakuna ambalo linakushinda. Wewe ndiye unawajua Yesu. Watu wazito vile vile tunawaleta mikononi mwako, ni wewe unawaona, ni wewe unawajua. Kuna wale ambao Bwana wanakuwa na ujauzito mdogo, wewe ndiye unajua ambacho kinaingia ndani ya tumbo zao. Wewe ndio unawajua na ikijua Yesu. Wewe ukipatia afya, kipatie pumzi nzuri, kipatie amani ndani ya tumbo ya mama. Bwana atakapojifungua atakushukuru na kusema asante. Kuna wale wengine ambao wanakuwa na ujauzito ambao unakaribia kuzaliwa, Bwana unaojua mifupa, tia nguvu ndani ya mtoto yule, tia nguvu Bwana, tia uweza wako ndani ya mtoto yule ambaye anakuwa ndani ya tumbo. Bwana ni wewe muweza yote, ni wewe muweza yote Mungu. Asante kimbilio letu, asante kimbilio letu. Ile Bwana mapepo ya kuleta mavortema katika wazazi tunaenda kuikemea katika jina la Yesu. Yale mavortema ya kutumwa na wanadamu tunaikemea katika jina la Yesu. Mapepo mbalimbali ya kuharibisha kile ambacho kinakuwa ndani ya tumbo tunaenda Bwana kukemea katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni mkubwa wa wakubwa, wewe ni mweza yote, hakuna ambalo linakushinda. Pia Bwana, kunakuwa wale ambao wanakuwa watasa, wanakuwa ni watasa ambao hawajapata watoto, wanaenda sijui wapi kwenda na kurudi kwa kutafuta uzazi, lakini hawajafanyikiwa hata siku moja. Bwana wende kuwashughulikia, wende kuwaona Mungu. Hakuna aliye kama na wewe, hakuna ambaye anakuwa kama na wewe. Kuna wale wengine wamezaa lakini tumbo zimeenda kuziba, Bwana wende kufungua, fungua Yesu Kristo. Enda Bwana kuwapanguza machozi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye anashinda yote, waende kuwapanguza machozi Bwana. Fungua kile ambacho kinafunga ndani ya tumbo, ikiwa ni wanadamu waende kushindwa, ikiwa ni mapepo mabaya ambayo yanaleta blokaji ndani ya tumbo zao, waende Bwana kushindwa, ikiwa Bwana ni mapepo ambayo yanakuja kileta nguvu zao ndani ya tumbo la mama ule, wende Bwana kufungua. Tunakulilia Yesu, tunakuomba, tunaamini ya kwamba Mungu ni wewe ambaye unajua yote, ni wewe ambaye unajua Yesu. Tunalia kwako ya Bwana, wende kupanguza machozi ya wa mama ambao Bwana wanakulilia usiku na mchana. Wengine wamepoteza hata karama zao, wamekuwa mbali na wewe kwa sababu ya uzazi Bwana, wanakuwa mbali, lakini Bwana wende kuwawezesha, wende kuwawezesha Mungu. Tunaamini ya kwamba Mungu utaenda kutenda maajabu, utatenda miujiza, utafungua kile ambacho kinafungwa, utafungua tena miujiza Yesu Kristo. Tunalia kwako Bwana, tunaamini ya kwamba Mungu utaenda kutenda maajabu, utaenda kutenda maajabu. Kuna wale wengine Bwana wamekata tamaa hata ya kuingia kanisani kwa sababu ya kukosa
kukosa uzazi. Kuna wengine wengine Bwana wamekata tamaa Bwana ya kufanya kazi yako kwa sababu ya kukosa uzazi. Lakini Bwana tunaamini ya kwamba ni wewe ambaye Bwana ulibariki ule mama ambaye alikulilia akajua jinsi ya kukulilia na kisha mwisho Bwana ukafungua tumbo lake na ukampatia mtoto. Vile vile Bwana fungua tumbo ya wamama hawa. Ulimwenguni wote mzima wanalia Bwana kwa sababu ya uzazi. Wewe ndiye Bwana kuwapatia kwa sababu ulisema watoto ambao tunapata ni baraka kutoka kwako. Vile vile Bwana tunaomba baraka. Tunaomba baraka Bwana katika wamama, katika wababa tunaomba baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa huruma. Tunaenda Bwana kuomba haya machache. Tunaamini utatenda mengi. Tunaamini ya kwamba utafanya miujiza yako. Kuanzia sasa hivi Bwana utaenda kufanya miujiza katika nyumba zao Bwana. Tunaenda kutia baraka, wapatie waongoze waume zao kwa sababu ni wengi ambao Bwana mau nyumba imekwisha kwa sababu ya kukosa uzazi. Fundisha waume zao Bwana jinsi ya kukaa nao salama, wapatie mawazo mazuri, wapatie Bwana hekima ili wapate kuongoza, ili wapate kuongozana kwa salama ndani ya nyumba zao. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli. Tupatie Roho Mtakatifu Bwana sisi wanaume kwa sababu ya kukosa uzazi tunawaza mengi, tunaenda katika vyumba vya mashetani, vyumba vya wafumu, lakini tunaona kwamba tumechoka tayari. Hivi sasa Bwana tunakimbilia kwako, tunaomba Bwana uende kutuwezesha, mkono wako uende kuonekana juu yetu. Kanisa lote lizima nalileta kwako Mungu, vijana na wababa na wale ambao wanakuwa huko nje, tunaenda Bwana kuleta vijana mikononi mwako, wale ambao wanatafuta wanawake, uwapatie wanawake ambao wanakuwa na hekima, wanawake ambao wanataka kujua wewe, wanawake ambao watawaongoza katika maisha ya kiroho. Vile vile wanawake Bwana uende kuwapatia wanaume ambao Bwana wale ambao watawaongoza katika kiroho, wale ambao wataikaa katika nyumba ya Mungu na kukutumikia wewe milele milele. Tunaamini ya kwamba Mungu utaenda Bwana kushughulikia watu wote kwa jumla kupitia uwezo wa jina lako Mungu. Tunaomba tunaamini ya kwamba Bwana utaenda kutenda maajabu katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Naomba hivyo, naamini ya kwamba Mungu utatenda kwa muda wako kupitia uwezo wa jina lako. Amen. Hallelujah. Amen. Jina la Bwana na barikiwe. Amen. The Lord.